Bwana so kinyonge na leo hii hapa nakuletea mzigo mpya huu hapa ambao unazungumzia nini? Unazungumzia love story, unazungumzia masuala moja kwa moja kama ya mapenzi, kunazungumziwa masuala ya muda mzee. Movie inaanza na kumwonyesha bidada huyu hapa aitwa Eruji. Yuko na mchizi huyu hapa. Mwamba leo hii hapa amekutana na bibie na bibie akawa anamuuliza umefuata nini hapa? Basi mchizi akawa anajiuliza, nani unamuuliza mimi au unaongea na nani? Akamwambia ndio naongea na wewe. Nilishakwambia sihitaji kuiona sura yako katika macho yangu. Kwa hiyo kivyovyote ka away of me. So Mwamba akazidi kujibembelezesha pale, akazidi kumwambia bibie kwamba anahitaji uwepo wake, kwamba kivyovyote vile hata kama kwamba yeye hana kitu na ameshachelewa, amemwaahidi promise nyingi sana, lakini kwamba Mwamba anaomba sana riziki kwamba aendelee kubaki na bibie. Lakini bibie alimwambia kwamba nakuomba utoke mbele ya macho yangu. Sihitaji kukuona, fanya haraka sana uondoke. Mchizi kabaki tu na kudua, aelewe nini cha kufanya, maana anampenda kwa dhati sana huyo bibie. Ile kulingana na hali yake ya uchumi ndio inamfanya kwamba mchizi aonekane kwamba ana kitu, ana chochote, yani inamaanisha machalali mshikaji. Kwa hiyo mshikaji aliongea kwa uchungu vibaya mno, akamwambia kwamba asante, nashukuru, naweza nikaondoka pia. Lakini mchizi kawa anaondoka kwa huzuni, kwamba sio kwamba anaondoka kwa imani yake, lakini kwamba moyo wake bado anamhitaji bibie huyo hapa. So Mwamba kaa pembeni na kumwambia kwamba bibie kwamba hivi, sio kwamba najiona mimi labda na kitu gani, amna mtu ambaye yuko sawa, kwamba binadamu wote wamekosea, lakini kwamba mimi sio kwamba. Mwamba alidondosha chozi na kumwambia bibie kwamba hakuna mwanamke yeyote ambaye yupo katika akili yangu na zaidi ya wewe, na nakupenda sio kwamba kwa utani. Naelewa kwamba jinsi gani unavyojisikia, naelewa kwamba jinsi gani wazazi wako wanavyozidi kukushawishi ili mradi uolewe, lakini bado uko na mimi. So naomba uendelee kunivumilia. Mimi bado nina upendo wa dhati sana kwako. So usinifanyie hivyo mimi mtoto wa mwenzako. Basi bibia kwa upande wa pili vinaonekana kwamba sio kwamba naye ampendi mshikaji, ile kwamba vitu fulani vinamsukuma ili mshikaji kwamba aonekane kwamba ile namna gani vipi, kwamba familia yake bibie huyu hapa anahitaji kwamba aolewe mapema, lakini kwamba mchizi anazidi kumpotezea muda bibie huyu hapa. Unajua tena washikaji, ile kibongo bongo inakutokea pia hii hapa mzee. Basi muda fulani hivi ukapita, mshikaji leo hii hapa akatokea zake town kusaka life, akarudi kijijini mzee. Kutana na bibie huyu hapa, akakutana naye pale mitaa fulani hivi. Bibie akamwambia umeona sasa umenipa muda na tayari nimerudi, nahitaji nikuoe. So sina muda mwingine wa kupoteza, nahitaji tufunge ndoa mimi na wewe. Bibi alimpokea kwa bashasha sana mshikizi na kumkumbatia kwa dhati vibaya mno, kwamba anaonyesha kwamba bado ana upendo wa dhati kwa mshikaji huyu hapa. Na mshikaji naye alikumbatia kwa dhati pia, maana ana upendo naye kwa dhati sana huyu bibie. Basi mshikaji pale akatulia hivi, bibie akazidi kula busu na mshikaji nini. Lakini kwa upande wa pili kuna mshikizi ambaye anaonekana amekuja na bibie huyu hapa, amechili na kachumbali pembeni hivi, akiwa anazidi kumsikilizia bibie yule pale. Unajua bibie anaonekana kama kuna mtu, lakini mshikaji akamwambia kwamba bibie akamwambia kwamba mshikaji kwamba tayari umeshachelewa. Naelewa sana na tayari niko na upendo na wewe. Kama unavyojua muda mrefu sana umepita. Lakini mshikaji anaonekana kwamba anaongea maneno mengi kwamba anahitaji kwenda kumtolea posa, lakini bibie akamwambia kwamba tayari umeshachelewa. Ni tayari mambo yote yameshakuwa sawa. Na maanisha kwamba mama yangu aliniforce niolewe na tayari nimeshachumbiwa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe hauna tena nafasi ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nakuomba tu mimi niende ili tuepushe tu shali, maana nilikutunza kwa muda mrefu lakini muda ulikuwa unazidi kwenda. Kwa hiyo nikaona tu niletee mwanaume mwingine aendelee kunichumbia. Kwa hiyo mchizi muda wake ndio ulimpotezea, kwamba kipindi ambacho yuko na bibie ambaye anasema kwamba leo au kesho atamuoa, kwamba alikuwa amechiri tafuti fedha wala nini, kwamba kumbe kwa upande wa pili bibie wazazi wake anamfusi sana olewe. Na ile namna gani Mwamba